Ya, habari yako? Natumaini mtazamaji wa Roleza TV unaendelea vizuri sana. Leo ni siku nyingine, jioni njema, upepo mwanana, siku nyingine, siku mpya. Na mimi ni mtaalamu wako Clement Mwandambo, na ukaribisha sana Roleza TV. Na kabla sijaanza mada, ninasitiza usiache kusubscribe. Usiache kusubscribe, kuna button hapo nyekundu. Hapo unaminya. Ukishamaliza inakuja alama ya kengele, unaminya, utaendelea kupata vipindi vyetu kila wakati. Leo nina mada nzuri sana, na naamini hasa kwa watoto wa kiume itawasaidia sana. Hata mtoto wa kike sikiliza, usichukie, maana itakusaidia. Unaweza kuwa ni mwanzo wa kubadili tabia. Lakini naambia watoto wa kiume na wanaume, usipende kujenga uhusiano au kuoa mwanamke aliyejeruhiwa. Naelewa? Yaani kuna wanawake waliojeruhiwa. Wanawake waliojeruhiwa wapo duniani. Yaani wana majeraha ya moyoni. Unaona? Yaani mtu keshajeruhiwa, na kujeruhiwa maana yake kimeshakuwa kilema. Yaani yuko harmed. Sio niseme nini kwa Kiingereza? Kiingereza ni kigumu sana. Lakini amejeruhiwa mwanamke. Sasa mwanamke aliyejeruhiwa, yani ana madhara makubwa sana kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Na kizazi cha leo tuna wanawake wengi waliojeruhiwa kuliko wanawake wasiojeruhiwa. Wale ambao hawajaolewa, yani tuseme wasichana wadogo, wengine walijeruhiwa na wapenzi wao, aidha alibakwa au alidanganywa sana kwenye mapenzi. Wewe una nia njema, lakini kuna vitu alifanyiwa. Au waliojeruhiwa wengi wao unakuta aidha alikuwa ameolewa na mwanaume wa kwanza, ameolewa na mwanaume wa pili, au mwingine alijeruhiwa, kajeruhiwa na historia mama yake mzazi. Sawa? Kwamba alikuwa kidanganywa na wanaume, na mama amemshauri wakati wote, mtoto wangu, wanaume sio watu wazuri kabisa. Kwa amejeruhiwa na tabia za mama na historia ya mama, pia amejeruhiwa na historia yake binafsi. Mimi nakwambia shetani anacheza na watu. Tunasema shetani anyway kwa sababu ndio tuliofundishwa na vitabu vya dini. Lakini kitu ambacho ningependa kukuambia ni kwamba hawa wanawake waliojeruhiwa, most of them, yani asilimia kubwa yao hawa watu wanatoka kwenye single parent families. Na tunaposema single parent, na maana mama ambaye hakuishi na mume. Katika nyumba kama hizo kuna wanawake wengi sana huko ambao wanakuwa wamejeruhiwa. Ndio maana kwamba amejeruhiwa kutokana na historia ya mama yake, pengine historia yake binafsi. Sasa mtu aliyejeruhiwa ana madhara makubwa kwenye nyumba. Yaani kwamba mwanamke aliyejeruhiwa ana asilimia 80 mpaka 90 ya kuvunja ndoa yake. Ana asilimia 10 tu mpaka 20 ya kutunza ndoa yake. Unaelewa mpaka hapo? Yaani ana asilimia 80 mpaka 90 ya kuvunja ndoa. Ana asilimia 10 mpaka 20 ya kutunza ndoa yake. Kwa sababu wakati wote alijeruhiwa na wanaume, au mama yake mzazi alijeruhiwa na wanaume, na mama kamridhisha maneno ya kwamba wanaume sio watu. Kwa ameamini wanaume sio watu. Kwa wakati na wewe unayemuoa ni mwanaume, na yeye ana mitazamo mibaya na wanaume. Kwa unaweza unajieleza, sikiliza bwana, mimi ni mwanaume tofauti, sio kama hao wengine wanaosema wewe. Sio, utajieleza sana, utajifanikiwa na utamuoa. You can marry her. Unaweza kumuoa, lakini utamu wa ndoa haudumu. Wakati mwingine haudumu hata mwaka. Lazima kuna siku mtaanza kukwaruzana katika ndoa. Kila mnapokwaruzana, wewe unawaza lile tatizo, mwenzako anawaza matatizo ya mama yake, anaanza matatizo aliyomjeruhi, anawaza historia yake, anapitia mega sema, nilishaambiwa wanaume sio watu, wanaume sio watu. Kwa tayari ana majeraha ya kihistoria, unaongeza majeraha juu yake. Tuko pamoja? Mimi natumai unanielewa sana. Kwa hiyo kama unataka ndoa Watu wanasema ndoa ya milele, yani ndoa ya kudumu, usiwe mwanamke aliyejeruhiwa. Kama unataka penzi la muda mrefu la kudumu, usifanye mahusiano na msichana aliyejeruhiwa. Kama hata kujeruhi, basi atajeruhiwa mara nyingi na mara ya pili na wewe. Utaongeza kiumbe mwingine tena, au utaongeza tabia yake, utaimarisha tabia yake ya kuwachukia wanaume. Kumbuka mapenzi hayadumu. Kumbuka tabasamu halidumu. Kuna siku lazima mtaumizana. Wakati unahesabu maumivu yaliyotokea kipindi hicho, umekamata kidonda, mwenzako ana vidonda zaidi ya 10. Kwa maamuzi yake atakuwa vidonda 10, wewe maamuzi yako ya kidonda kimoja. Be very careful my friend. Mada. Usijenge uhusiano au usioe mwanamke aliyejeruhiwa. I wish you all the best. Na kutakia wakati mwema, na kutakia mahusiano mema, but be careful. Mimi ni mshauri wako Clement Mwandambo wa Roleza TV. Usisahau subscribe Roleza TV, the best TV online television. Karibu sana. Kwaheri. Asante.